Taarifa nyingine, mbunge wa Bumula Jackson Wamboka ameweka tangazo la hoja ya kumbandua mamlakani waziri wa kilimo Mithika Linturi, huku kashfa ya mbolea ikiendelea. Mbunge huyo amesema hoja hiyo tayari imeungwa mkono na wabunge 110, huku akimtaka spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kupitisha hoja hiyo ili ijadiliwe bungeni wiki ijayo. Mwanahabari wetu Kisewa Emory anatueleza zaidi. Impeachment of Honorable Franklin Mithika Linturi. Katika vuta ni kuvute ya kashfa ya mbolea gushi inayoendelea kuumiza wa Kenya na hasa wakulima, mbunge wa Bumula Jackson Wamboka ameweka tangazo la hoja ya kumbandua mamlakani waziri wa kilimo Mithika Linturi kwa madai ya utepetevu. Tayari hoja hiyo imetua saini na wabunge 110 wa pande zote mbili za bunge, huku mbunge huyo akimtaka spika wa bunge la taifa kulipitisha hoja hiyo ili mjadala huo uanze Jumanne wiki ijayo. We presented our motion, notice of motion to the speaker yesterday, backed by 110 members of National Assembly, and members who have signed are from across political divides. Mbunge huyo ametoa wito kwa Rais William Ruto kumbandua waziri huyo, akitaja kuzorota kwa imani ya wananchi baada ya kashfa ya mbolea fiki na kashfa fiki ya sukari mwaka jana. In accordance with Article 152(6) of the Constitution, I call upon the President to heed the voice of the people and to take necessary actions to ensure the removal of Honorable Mithika Linturi from the office of Cabinet Secretary. Haya yanakuja siku chache baada ya meneja mmoja katika kampuni ya Kel Chemicals, Devesh Patel, kudai kuwa aliitwa katika ofisi za NCPB na kulazimishwa kukubali kuwa mbolea kampuni yake iliyosambaza kati ya tarehe 5 Machi na Machi 21 zilikuwa gushi. Let me tell the truth, because I have taken the oath. I will not lie. He told me to write, once we finish, you write the letter, everything we finish, then we will go to the office of the president. You have to tell this, not do this, because you have to agree this one, otherwise we will be in big problem. Wiki iliyopita maswali tata yaliulizwa kwa waziri huyo mbele ya bunge, ambapo alipewa nafasi. Wewe kama waziri, nchi ile ambayo imeendelea vizuri, waziri ya serikali akifanya makosa anajiuzulu. Kwa nini makosa imetokea chini ya program yako, wewe hujajiuzulu mpaka leo uko kwa serikali? NCPB imesema kuwa imeanza mikakati ya kurejeshea gharama wakulima ambao wameathiriwa na mbolea gushi. He must go by all means necessary. Kisewa Emory, TV 46.